Welcome, welcome, welcome again to VBS Kenya TV. This is your boy Bitbo Sena. Nimerudi tena ndani ya pata kujua zaidi. Nilikuahidi kila siku ya wiki nitakuwa nakuletea vitu ambavyo zimekuwa zikifanya vizuri. Yaani vitu ambavyo zimekuwa zikitamba nje na ndani. And if you are new here, kindly subscribe, like, comment and don't forget the notification bell. So that when I upload videos, you can be the first person to watch, to like, to comment, to share with friends and family. So guys, kama kawa, kama dawa, hapa hapa ni ndani ya pata kujua zaidi. Na sisi kazi yetu ni kukuletea zile vitu ambazo haujui ama zile vitu ambazo haujaiona. So kama leo tuko hapa hapa hii mtaa ya Mukuru kwa Njenga. So Mukuru kwa Njenga nitakuwa na kuonesha vile watu wanaishi vile, yani vitu yani mazingira pia ya Mukuru kwa Njenga vile iko. Na kama uko pale najua utakuwa inspired, utakuwa unajifunza kitu kutoka hapa hapa Mukuru kwa Njenga. So my camera, you can see hapa hapa tulipo sasa, hapa ni Mukuru. Hii ni ile maisha ambayo watu wa ile maisha ambao watu wa Mukuru wanaishi hapa hapa. So guys, as you can see, unaviona hati hii ni daraja Hii ni daraja ambao watu wanapita, watoto wanapita hapa juu. Na tunasema yani haa ndo maisha ambao tunaishi hapa hapa katika hii mtaa ya Mukuru kwa Njenga. Unapoona hapa naona kuna maji. Sasa sijui ni maji safi, sijui ni hata wewe mwenyewe mtazamaji ukiona pale hayo maji vile yanavyokaa. So watu wanapitia maisha, yani watu wanapitia maisha hapa hapa Mukuru kwa Njenga. So guys, tutakuwa tunaenda around, nitakuwa nakuonesha vile hii mtaa inaendelea na vile vitu ziko na vile watu wanaishi katika hii mtaa ya Mukuru kwa Njenga. So guys, kama let's nitakuwa nakuonesha picha tofauti.